sijui eh hebu tu tafakari ya kaka atuendeni niki riu siwende ah ngoja tumalizie mama waseke meta na ana hata simu tutamwambia tuko wapi mama waseke tu na kui hata sijui mnaongea kuhusu nini nogire wewe shauri yako enda ukalale yeah. Lakini nisikia ni makamasi anatoa jua hapo na gihomo ah ni boeka wewe sasa Sasa mimi natambua. Kagulia nakwambia hivi. Ate hao wanaume umeweka laini hivi. Haya. Ate unanunuliwa hivi una. Kwani anajua? Haki. Karibu sasa nani amejua? Ni baba ama mama yake? Si baba na hata mama yake anajua. Kuisha kuisha kagura. Kuisha maneno. Kuisha gi. Haya. Sasa mimi nataka mnisaidie. Sasa hii story ulituuliza kama uchukue mtu kimutu mimi kagore nilikuona mtu personal unajua mimi niko na watatu si nilikupea ka story sasa kama wewe wakati utajulikana si tutakusupport tutacheka tu hakuna siku nitawai hakuna kusupportiana kama hapo kama hizo huyu anachezeanga chini nachezeanga chini unajua unataka dada kuonyesha kila mtu kila mtu kama hiyo siku alitoa fridge alituweka pale mongo yani anataka aje wazuri au wakati tu tunakula na nataka aje mimi nataka ukiuliza na mate ama nani useme nyinyi mjui it wasn't me it wasn't kakule me mimi sitashikania na wewe wewe it wasn't nimekuwa alishanitumia alinisaidia alinisaidia siku moja nilikuwa najua wewe I cannot stand me you cannot stand with me I'm not in atua role ali mhonoko so na akipata yake atakuja kunitambaa mimi sister why Unafikiria tu jera ni inapelekaga tu mwaizi peke yake ndio wanaendaga hapana sister why so okay mtakunja tu ata mkipata mama yake unajua akona mdogo sasa unatakaje tukulete tukupeleke tuende tu ni kama tumefika akiongea akiongea so mumwambie hata ni watu wanawekelea watu anga sijui nini lakini jitoe yako sasa naenda sasa mimi nakwambia wewe usinini nani anaanza story nani atakuja na story ujue una siku wewe ni mtoto ni kuzidi maji imezidi unga ni ukweli ni kwenda umeenda sana wacha nikwambie kuna kimtu kikuwa social media kazi yake ni kudanganya watoto. Unaona watoto walishasoma, wako desperate hawapati kazi. Sasa yeye aka unaona kila mtoto akitapomaliza shule lazima akue na simu nzuri. Alafu si wanasemanga ati kazi zinapatikana kwa simu siku hizi. Hata mtoto bila kompyuta hiyo simu nzuri hakuna kitu anafanya. Anaona kama ako uhai anaona yeye ni bu. Ni bure. Ni bure. Sasa kuingia huko. Msichana wa sijui kama mnajua huyo pasta. Kanisa gani? Unaona pale kumbe kuko na nyumba ingine ya kitambo ya mzungu iko na nini juu, iko na tanki juu. Kuna chati iko hapo. Kuna chati iko hapo imejengwa pale karibu na ta. Sasa wewe kwenda mabade amu basa kucheza chakacha kwa harusi ya kamene aya yes wewe lazima tukungojee kila wakati hapana si nilikuwa nimeenda kutengeneza maua si niko na chama kesho sasa lazima nikiwaacha kila kitu kwa wangu sasa na sisi tukungojee hapa kwa sababu sisi serious tujue uko na chama uko wapi chama si yetu sasa unasikia ah dereni.
msichana wa hiyo boma. Yes. Oh. Akapata kazi hapo. Hapo kwa online. Sasa una kazi imepatikana. Lakini kuna vitu unafaa kuwe nazo. Juu sasa si lazima kuwe na self nini? Self whatever. Minini wena wewe unafikiria ni kinyonga wewe si tumalize hii mambo tuendeni ni miss bed tunaenda mama washekeo amefika si tunataka kumgojea hapa sasa personal effects na nini na pesa ya mfuko na nini wewe unagharimia nusu alafu umepata job unasimamia nusu alafu tarukue unakatwa pole pole hata kama ni wewe unaweza kata hapana hakuna vile naweza pelekea watu maziwa na nikila mwezi alafu wananikata pesa ama unataja kama umeanza kukamua hata hiyo hata turundisha nyuma wa sana sasa huyu is a story sasa si msichana waka organize na baya simu wazazi akazidikishwa akapata gari chua ndio huyo hii Nairobi hii Nairobi iko na maneno kanairo akapiga simu anaitwa kapasete kanairo na akaambia rafiki yake mwingine kwa bahati mzuri akawa yule ashapata kibarua lakini huyo akifanyafanya huko atamwambia vile kuko anaweza toka kule arudi ama hata huyo amtafutie wapi so alikuwa at least na rafiki hiyo Nairobi sijui alikuwa ameambiwa sijui apatane GPO KPS huko ndio watu wanapatana sana kama wewe ni huko ndio wanapatanaga na watu wewe inategemea ni wapi mtu anajua nani ndio wakati akasema unapenda kitu kidogo unanipandulia mdomo ka kitu kadogo unanipandulia mdomo hata na wewe unamwingisianga si ndio sana usipigane sasa msichana wangu akafika akaambiwa sijui aingie kwa hoteli gani akunywe chai alafu kama hata kuwa ametoka amefika huyu mjamaa sasa arudi hapo wapi pale GPO yes akaka alifika hapo masaa saa 5. Alikuwa amejifungulia mapema sana. Saa 7 ikafika, saa 8, saa 9 akampigia simu akamuuliza. Ulishakuja ingia hapo sasa ukule kakitu. Kakitu nikunje. Nikuje. Kutoka saa 5. Kutoka saa 5 akakuwa mteja tena. Hai. Jamaa anaenda mteja anafungulia simu akitaka.